hata kama ulimwengu utayadharau, hata kama wenye mamlaka watayadhihaki, na hata kama wapinga Kristo watayakanusha, tunajua kuna kusudi. Wala wacha tujitishe kwako, na Roho akatendelee. Tawala ibada hizo na kila roho mahali hapa kwa utukufu wa jina lako. Nitumie kama chombo Bwana. Nyamazisha nguvu za kushinda. Nyamazisha nguvu za kushinda. Zikae ububu na zishinde. Zikae ububu na zishinde. Zikae ububu na zishinde. In the mighty name of Jesus. Chukua nafasi ya kwa Yesu Kristo kwa neema. Amen. Na ningeomba wazazi mnisaidie, kwa sababu ndani ya moyo wa mwanadamu kuna rooms katika moyo wa mwanadamu. Kuna room ambayo mtu anaweza iwekeza hasira. Kuna room ambayo mtu anaweza iwekeza uongo. Na wanalika wenye tuko nao saizi hii generation, what do they really need? Is mentorship. So nimewajibisha wale ambao nakutana na wao. Unakutana na mtoto, baba yake anafanyanga mambo maovu, mtoto akiona. Sasa huyu mtoto ndani ya moyo wake amedelete huyu mtu mwenye anaitwa baba. Anaishi kama fatherless. And he or she is not ready to take anything from that. Simply because matendo yenye baba anafanya hayampi thamani yake kama baba ambaye tunaweza tukamtumainia na kutegemea ushauri wake. Wengine nao vile mama zao wanawatreat, wamedelete mama kwa mioyo yao. Wanafanya vile afadhali aenda discuss na mtoto age mate yake kuliko kudiscuss na mama. Maana kudiscuss na mama ni kama waste. Maana wazazi wengine parenting system yao ni mbovu. Hawatreat watoto kama watoto. Hawana time ya kukaa na watoto wao na kuongea kama family. Sijui nitachukua tena washirika niwarudishe darasani. Maana huwezi govern mtoto wako kwa kila area na kibao. Na unapompiga mtoto wako, justice. You should do that out of love. Mtoto sio jambazi, sio mwizi. Wait together. Yes. Mara nyingi hata kama utataka kumpunish, pia una umuhimu wa kumpatia nafasi umsikize pia ajitetee. Yes, kwa tu amekosa na unaanzana naye. It's sad wrong, but it's time. Wengine mtaka kupika mtoto hata mwenye alipita age ya kupika, mtaka tu kushinda kupigana naye. That is foolishness. Maana yenye unafanya kiasi change. Nikiwa naweza ongea na mtoto kwa njia nzuri na akaelewa. Na kisha ile anaweza rekebisha bila kupigana. So watoto wengine wamedelete wazazi wao kwa mioyo kwa sababu ya makosa ya wazazi wengine. Sisi ni kiburi cha watoto. So nimefuatilia watoto sana, nimekuwa nikifuata mmoja mmoja. Lakini sasa nilikuwa na safari, target yangu siku hii. Ninawasi watoto hawa mambo matatu. Ninawasi hawa watoto kwamba jambo la kwanza ufungue moyo wako. Kisha fungua moyo wako.
warudishe baba kwa nafasi yake tulifanya ndani ya maisha. Baba apewe position yake ndani ya moyo wa mtoto. Mama apatiwe nafasi yake ndani ya moyo wa mtoto. Baba akiwapa namba 1, mama akiwapa namba 2, pastor nikiwapa namba 3. Sufuria uwekelewa kwa meko matatu. So jambo lenye mtoto anafikiria haezi discuss na dad ama mama. Inaomba kuja discuss na pastor. So najaribu kujiweka so close kwa watoto wetu. Maana ninaona kama ni ujinga mimi kukaa na wewe hapa na watoto wako wanafaragana na dunia. Wanasongwa na mawimbi ya shetani. So I'm trying my best na chenye ninawa request kabisa. Wanifungulie huko. Kama kuna issues ya kufanya na mama na dad, kwanza wasamehe. Kuna wengine wana uchungu sana juu ya wazazi. Chungu mwingi. Sasa jaribu kuwashawishi ya kwamba mwezi ishi na ufanikiwe ukiwa na uchungu against mzazi wako. So ninaomba nyinyi wazazi mnisaidie. Tubisinzie kwa watoto wenu ili nami pia nipate jukumu la kuwafikishia Injili.